in helping them through a Republic of Kenya, and today hosting the current Deputy President has risen to greater heights. We are striving to become the best, not on a journey, not a destination. We've listened to... Tunataka tuseme ya kwamba tukiwa hapa Mkuruweni, ya kwamba uchaguzi uliisha, na hiyo diyo ukweli. Juzi tulikuwa na former Prime Minister pale mazishi ya Mukami Kemadhi, akasema tukue tukiongea ukweli, na tukamwambia ukweli ni uchaguzi uliisha, aende apumzike, awachie rais wetu nafasi afanye kazi. Si ndio? Hii maneno ya kuvaa sufuria kwa kichwa, hiyo ni maneno ya aibu. Na hii watu ya hapa Mlima Kenya wametuma mimi na rais ya kwamba maneno ya handshake hawataki. Ama mnataka? Mnataka handshake? Sasa tunauliza maana ya uchaguzi ni gani? Uchaguzi ni wale wameshinda, wanaendelea na serikali, wale wamekosa, wanakuwa opposition. Hii ya kusema ati wale walishindwa waletwe ndani, iko haja gani ya kufanya uchaguzi? Kwa hivyo Rais William Ruto na mimi na sisi sote, tumesema hiyo maneno hakuna. Huyo mzee tumeona juzi akiona rais pahali anakuja, anapigwa picha. Tumemkaribisha hata kesho. Akuwe karibu na rais apigwe picha. Iko hasara tutaenda? Hakuna, bora tu azilete mambo ya hadishi. Lakini mambo ati wakuja kwa serikali watusaidie awezekani. Kwa sababu, sera yetu na sera zake ni tofauti. William Ruto alichaguliwa kwa platform ya bottom-up economic transformation. Wale walikuwa nasema hasola ni takataka. Kwa hivyo, hatuwezi jumuisha hao kwa serikali yetu. Watatukwamisha vile walikwamisha programu ya Jubilee ya Rais Uhuru Kenyatta. Na hiyo ni maneno ambayo hatuwezi kubali.